mnafaa kuappeal wawafanyie remarking. That will not happen, my friends. We give up. Tuna give up. Ha. Lonyash! Niambie kunisikie. KCSE result naonyesha wewe na Rao ndio mumeanguka. Ni sisi tu ama? Yeah, na sijui mbona naonea hivi huyu Magoha. What he has eaten nobody knows. Viewers forgive me that I'm laughing but it's a rare news. Ni kama hataki mjoin university. It is true. No. You, nigga. Sami. Eh. So you mean haya matokeo yako genuine? Takataka hiyo na ujira. What? What did you say? Takataka hiyo na ujira. Basi kama mna feel mliangushwa, mnafaa kuappeal wawafanyie remarking. That will not happen, my friends. We give up. Tuna give up. Ha. Baba. I think ndio analifa haya matokeo ungali unakumbuka kila grade yenye ulipata lakini nimesahau. Akiwe ni mjiga, ujui jiga yako imepita. Komanda. My friend, wewe umepata nini kwa hii exam? Mimi si msomi. Come again? Mimi si msomi. Na sasa masomo ndio everything. How do you survive? Mimi ni fundi mzuri sana wa carpenter. Really? Mzuri sana. Mimi ni fundi kama ujui. Sasa ati we ni kapenda. Ni nini ushawahi tengeneza? Sijatengeneza hata sturu. Are we being serious? Hata heri mimi niko na degree. Sasa hii degree uko nayo. Do you have the spirit of that? No. Kuna roho ya hiyo umesomea? Yes. You are not serious. Just like you. Venye we ni kapenda na haujaunda hata stool. Akili kichwani. Akili kichwani. I'm telling you. Akili kichwani.